Mami, habari ya wewe? Nini inaendelea? Hapa na kwa hatuna kuwa. Sio ugonjwa hata labda funauli. Ni njaa na nauli. Njaa na nauli. Nilitoka Mahiu. Nilitembea mwendo mrefu. Sasa nililala hapa hivi. Sasa nikaona leo sina fare ya kwenda Kakamega. Nimechoka kwa mguu. Unaenda mpaka Kakamega? Sasa mguu kutembea hapa ilikuwa imefura. Umetoka Mahiu. Nitoka Mahiu nikalala Kericho. Sasa nikaamkia kwa mguu kutoka Kericho. Kapita paka gari nilipelea lifti hapo karibu ka Capacitate. Sasa tena nikanifikisha aero, tena nikatembea kwa mguu. Sasa nikachoka kabisa jana na leo nimeshinda tu hapa. Njaa, uchovu na safari bado ipo. Safari bado ipo. Huko na huyu rafiki, huyu mwenye amesimama hapa. Huko na yeye. Yeye ni kama amengoja gari. Kakamega. Hapa mpaka Kakamega pesa ngapi? Nakuwa 250. Hadi Kakamega umefika town kabisa. Lakini mpaka nyumbani ni 100. So umesema hujakula kitu? Na watu wanapitapita tu. Pole, sasa nataka ufike Kakamega ukule kitu. Umesema ni 250, eh? Ebu ine ngapi? Keti tu mami, hakuna shida. Keti tu mama, hakuna shida. Sio kuheshimu, ni Mungu. Sasa hiyo unaweza kukufikisha. So ongeza hii ya vyakula mami. Asante. Usichoke. Sasa panda pikipiki, kula, ufike nyumbani. Nimeshinda hata huyu msichana ukimuuliza atakwambia. Yaani nasinzia na rudi na jupali penye niko sio pa kulala. Yaani nimechoka kabisa. Lakini umefurahi kidogo? Nimefurahi sana. Amen. Thank you so much. Asante. So wewe fika nyumbani, ona familia. Na najua mengi Mungu atapanga, si ndio? Asante, asante. Thank you. Hai. Aje mami? Yeah. Good.